sikio msikie. Mazingara ya dunia yanayotuhusu wenyewe. Tuliadhari wanadamu tunaoishi na wana Mwenyewe kaenda kila kipinje.
Kaoze nikasema sasa watanijua, aswa yule Sauda ananitambua. Kapita Sauda kamuonga unga, karudi jioni kapewa sukari. Wiki mbili duka limefilisika, anajiuliza anajibu nini. Kila akiwaza hakuna la kufanya, akaiba pesa na vitu vyote kapotea. Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena, ni wanawake